Kwa ujumla, E-Plus ni kampuni ambayo inamilikiwa na shirika la Msalaba Mwekundu Kenya. Na tuko katika kaunti zote 47 za Kenya. Tuna magari 138 Kenya nzima. Na hizi 10 ambazo sasa zinatolewa, hazitarudishwa kwa huduma. Tutazirudisha kwa wenyewe huko Dubai ambao ulikuwa tumezikodi. Maneke zime fanya muda wake na hatuna haja kuzirudisha katika soko letu. Tumeweza kufanya miaka 10 na katika hizi miaka 10 kila mwaka tumekuwa na zaidi ya mwito 6,000 kwa tunaitwa kuhudumia hapa upale, na kwamba katika kaunti nyingi za Kenya hii ya Kakamega kwa upande wa emergency na evacuation tunashukuru ya kwamba wako mstari wa mbele. Leo hizi magari kuna 12 ni za tunazoziita advanced life support, ambayo ni moving ICU, mtu ambaye hata kunakuta health clinic nyingi na hospitali nyingi hazina hizi huduma za ICU ambayo hizi ambulance zinakuwa nazo. Uongozi wa serikali ya Kakamega iliamua miaka 10 iliyopita ya kwamba wanataka hizi huduma zipeanwe na zifanywe na watu ambao wanaujua hiyo kazi kuifanya zaidi kuliko wengine. Hii huduma ambayo tunatoa leo tunaona kwamba serikali ya county haitakuwa na wajibu wa kutafuta magari kununua zao wenyewe. Kuna county baadhi zingine zimenunua zao, lakini hizi ambazo zetu zimekodiwa, sisi pia tumekodi na tunazitumia kwa kuboresha maisha wa raia wa county ya Kakamega, kuhakikisha kwamba wamepata huduma ya kisawa, ya kisasa, na huduma ambayo ni ya the best you can get kwenye hili. Leo tumekuja hapa tushirikiana na Red Cross kufanya official flagging off ya magari za ambulance 12 ambazo zitasaidia wagonjwa wetu kwa sub county zetu 12. Project ambayo tuko nayo na Red Cross ni contract ya shilingi milioni 100, na kila mwezi hizi ambulances ambazo tumekuja hapa ziko kwa leasing model, hatujanua cash. Kila mwezi tuko na ile contract ambayo tumesign nao ya kupatia wagonjwa wetu huduma ya afya, na kwa sababu ni leasing model tumesign kandarasi ya miaka 5 ambayo itakuwa inatusaidia kuwasaidia wagonjwa wetu.